Sasa hivi kila kiongozi huweza kuboresha na kuweza kuwajali wananchi wake na kutekeleza yale yote waliyoyaahidi ndani ya majimbo yao. Kwa kuthibitisha hilo, mwakilishi wa jimbo la Amani, Mheshimiwa Rukaiya Omar Ramadhan, aliwafariji wananchi wake na kuwapa msaada wa vitu mbalimbali. Vile vile, mwakilishi huyo amewataka viongozi wengine kuwapitia wananchi wao na sio wakasubiri kipindi cha siasa tu. Naambia waheshimiwa wakilishi wenzangu kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu kama tunavyojua. Kutoa sadaka ni sehemu ya fadhila katika mwezi huu zaidi, maana yake natakiwa kila siku tutoe, lakini zaidi kupata thawabu katika mwezi huu. Kwa hiyo kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, basi tuone na wenzetu nao kinawafikia, japo kwa udogo lakini kiweze kuwafikia. Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya wananchi wenzake, Bi Mwajuma Amer Abdallah amesema, tunakuombea heri, tunakuombea salama, tunakuombea na baraka kwa Mwenyezi Mungu utakapotuta sisi hapa, na Mwenyezi Mungu atakubalia yako na sisi pamoja. Nikiripoti kutoka jimbo la Amani, Nafdat Makbul.